Nakolanda te, bikumba kumba ngo ya bato, nakipaka te, atabalo bie, Au siyo kumara nyingine basi karibu sana katika channel hii ya Papa Tony TV ambako bila shaka unapoingia unapata burudani na vile vile translation za mziki wa rumba. Leo hii nikiwa nafanya translation ya wimbo ambao unafahamika kama Mehida, wimbo wake Josky Kiambukuta ambaye aliutunga katika mwaka ule wa 1983. Wimbo huu unapatikana katika ile album ambayo inafahamika kama Franco Presente Josky Kiambukuta ama Franco Presents Josky Kiambukuta, baada ya Josky kurekodi album yake nje ya TPOK Jazz. Wimbo huu Mehida ukiwa pale, kulikuwa na Limbisa, Ngai, wimbo kama vile Massini pamoja na Alita zinapatikana katika hiyo album ya 1983. Kumbuka vile vile katika kipindi hicho cha 1983 ndo Josky Kiambukuta na Franco ama tuseme TPOK Jazz na Afriza International yake Tabli Rochero wao wasanii walikuja pamoja wakafanya album ambayo ilifahamika kama Chok Chok Chok. Huyu Josky Kiambukuta akihusika pamoja na Popo Nkuleta na Tabli Rochero katika kuimba wimbo ule wa Omona Wapi ama Uliona Wapi. Sasa huu wimbo Mehida ni wimbo kuhusiana na mwanamke ambaye watu wanakuja na stories tu, wana imagine maneno, wanakuja na yani story tu, wanaenda wanamwambia mume wake ili kwamba aone kwamba wanaachana. Lakini sasa mwanamke anamwambia, nyinyi hamnijui vizuri, hapa hatuwezi kuachana kirahisi vile. Alafu mwanamume pia anasema, nimezoea shida, kwa hivyo licha kwamba wanajaribu kuingiza vitu hapa lakini haiwezekani kwamba tukaachana. Karibu sana, mimi naitwa Papa Tony Mutu Importante, na kukumbusha tu tafadhali subscribe, una turn on notification bell, alafu vile vile usisahau una like hii video, na kikubwa zaidi una comment na una share na marafiki zako. Karibu sana, wimbo unaanza hivi. Oh Mehida papa, oh Mehida, tina nini bakolo balo bao pamba a, vi prive ya moto bakolo kande baye ba a. Yani oh Mehida papa, sasa mwanamke anasema oh Mehida, yani Mehida jamani mpenzi, tina nini bakolo balo ba pamba, ni kwa nini wanaongea bila msingi? Yani wanaongea ongea tu, vi prive ya moto balukande bayeba, maisha ya ndani ya mtu, vi ni maisha alafu prive private, kwa hivyo private life ya mtu wanataka kuangalia kwamba wanaingilia bakolukande bayeba, wanataka pia watafute wajue maisha yake yanaendelea namna gani. Suka pasi yako zala na mokilingo na sanzi, oyo bwale mama a, kome misa moto lisumu akanite. Yani suka pasi yako zala ngo na mokili, ni uchungu sana, ni mzigo kukua katika hii dunia ambaye tayari nikiona inanipa kichefuchefu na sanzi inanipa kichefuchefu. Oyo bwale mama yani maumivu tu, machungu tu, shida tupu katika hii dunia. Kome misa moto lisumu akanite, kumbebesha mtu dhambi ambazo hajaamua kuzibeba mwenyewe, yani ambazo yeye hazitaki. Kokana ni kuamua, kwa hivyo yeye hajaamua kukua na zile dhambi, alafu mnambebesha suka pasi mama kome misa moto ngambo akanite, yani ni shida tupu. Kome misa moto ngambo akanite, kumbebesha mtu mzigo ambao yeye hajautaka kubeba. Hiyo ni Josky Kiambukuta anaongoza katika hizo lead vocals pale. Gana lukitina papa o Mehida, pona nini likunya eto ndinde na mokili, ngai na lukitina. Natafuta sababu natafuta sababu papa Mehida, pona nini likunya eto ndinde na mokili, kwa nini wivu umejaa katika ulimwengu. Osala likambo balingise bayeba, makila ya mwana moto bayebie pai e utate. Yani unafanya kitu unataka tu kujua, osala likambo, unafanya jambo unataka tu kulijua, makila ya mwana moto bayebie pai e utate, hata damu ya mtoto ambaye hawajui imetoka wapi, yani kumaanisha kwamba hawajui origin ya huyu mtu ama asili yake ni wapi, lakini wao tu wanataka kufuatilia maisha yake. Mehida mobali ya kipakate, Mehida mobali mwana ya ekwatore. Yani Mehida huyu jamaa hajali, licha kwamba wanaongea lakini yeye hajali. Mehida mobali mwana ya Ekwatore, Mehida mwanaume kutokea sehemu za Ekwatore, hii ni province moja kule DRC inaitwa Ekwatore. Sasa yeye Mehida ametokea katika huo mkoa
Kwa hivyo yeye huwa hajali yale ambayo watu wanayasema. Meida mobali ya mama bombula e. Meida papa mwana ya mambenga e. Yani Mehida jamani mtoto wa mama bombula, mama yake anaitwa bombula. Meida mwana ya mambenga. Huyu jamaa anatokea yani ni mtoto wa mambenga. Sehemu pia inaitwa mambenga kijiji sasa. Kwa hivyo yeye hajali mambo ambayo watu wanayasema. Alafu baada ya hapo sasa chorus inakuja. Wanaanza kuimba na kolandate bikumba kumba ngo ya bato na kipakate atabalo biye bakolembe kaka atabako tinde bondokie moto lunanga baye biye pai bakundate. Yani anasema kwamba katika hiyo chorus wanasema kwamba na kolandate bikumba kumbango ya bato sitafuata rumors ama mshenea watu kusema sema kwa watu, mimi sitakuwa nafuata hizo. Na kipakate atabalo biye, na kipakate sijali hata wakiongea, hata balobi hata wakiongea. Bakolembe kaka watachoka tu, hata bakotinde bondoki, hata wakianza kutumia uchawi, wakiingia katika uchawi kuona kwamba wanatutenganisha, lakini bado watachoka wenyewe kwa sababu motolu na ngai bayebi epai bakunda bakunda te. Kwa sababu hawajui sehemu ambako placenta yangu ilizikwa. Unajua placenta ile hawajui sehemu ambako ilitupwa. Hii inamaanisha basi kwamba hawajui kabisa huu mtu ametokea wapi, kwa hivyo hawana nguvu zote juu yake kwa sababu hawamjui mahali ambako ametokea. Tokolandate bikumba kumba ngo ya bato tokipakate atabalo biye bakolembe kaka atabako tinde kindoki motulunanga bayebiye sika bakundate. Yani anarudia hiyo mistari, lakini anaongea sasa kama plural sasa. Yani hatujali yale ambao wanaongea, watachoka mwisho wa siku, hata wakiingia katika uchawi hawatuwezi kwa sababu hawajui placenta yangu ilizikwa ilizikwa wapi. Korasi inapigwa, Josky Kiambukuta anarudi tena. Meida, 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 ngaina landa kate, makambo ya batoe. Ata basali nyoso, bako kangate, nazali mobali, na mesa na mpasie. Yani meida, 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 ngaina landa kate, makambo ya bato. Mimi sifuatangi mambo ya watu, ata basali nyoso. Hata wakifanya chochote kile, wakifanya kila kitu, bako kangate, hawaniwezi, kokoka ni kuweza. Kwa hivyo, hawaniwezi mimi, nazali mobali, na mesa na mpasi. Mimi ni mwanamume, nimezoea shida. Kwa hivyo, hawawezani na mimi. Josky Kiambukuta na kuja kuimba tena. Na kolandate bi parla parla ngo ya bato songi songi na bafere ya baninga. Yani sitafuata parla parla kutokana neno la parla yani sema. Kwa hivyo zile sema sema za watu mimi sitafuata. Songi songi na bafere ya bato fitina katika affairs za watu, za marafiki, watu wanaingilia ingilia wale, mimi sitafuata kwa sababu lao tu wanataka kuona kwamba wanavunja hii ndoa. Nazalise na mokasi nanga ataba luki bakolembe mobali ya mama bombula na kolandate bikumba kumbango ya bato na kipakate atabalo biye bakolembe kaka atabakoti bondoke moto lunangai bayebiye sika bakundate. Yani basi kama vile ndo basically ndo ule wimbo sasa ambao unafahamika kama wimbo huu ambao umeimbwa naye Josky Kiambukuta, ambao unafahamika kama Mehida, umepigwa 1983. Mi ambayo nimetranslate na ito papa Tony mutu importante. Hadi wakati mwingine tupatane. Lakini kwanza tupige chorus na kolandate bikumba kumbango ya bato na kipakate atabalo biye bakolembe kaka atabako tinde kindokie moto lunangai baye biye sika bakundate.